Asanteni sana watu wa media na bunge ya Jakaranda. Mimi sitakuwa kwa urefu, nataka niongee kidogo. Kwanza nataka nishukuru masupporta wangu, wale wanakuanga TikTok, Facebook, YouTube, Instagram na all over. Kwa channeli zingine kama Mtembe TV, Swift Media, White Media, kuna zingine ni mingi, siwezi taja zote. Huwezi shika channeli zote zile ambazo zinakuuza. So, nataka niwashukuru, mnafanya kazi mzuri katika hii bunge ya Jakaranda. Na mimi kama Nuru Okanga, mimi ni kiongozi ambayo kila mmoja anajua ya kwamba 2027 naenda nyumbani MCA. Pia kelele kunangania. Nataka kuuza manifesto yangu tafadhali. Don't be a newsmaker. I'm not a newsmaker because we are going to school. So okay. Use your bag. Keep quiet. No, you are a student. So okay. So nataka kuchukua hii fursa kusema ya kwamba kando na kujoin kuna vitu mingi nafanya. Masomo ni kitu ya maana na masomo haishi. Na pia mimi nimengojea watoto wakubwa wadogo wadogo wa join wamalize, mimi nitaenda kufunga kujoin. Nitakuwa wa mwisho. Sababu mimi ni mkubwa, hata mtihani niliregister wa mwisho. So hizi kalamu ni zangu zingine. Naenda nyumbani leo usiku wa manane. Na hizi kalamu ni 100. Iko mingi sana. Hizi kalamu ni 120. Kuna zingine kwa nyumba 300. So mimi kawaida yangu nikienda nyumbani lazima watoto wahakikishe Okanga ameingia. Na naenda kupeana hizi kalamu nyumbani. Nataka nishukuru wale ambao wamenisaidia kununua hizi kalamu. Sababu mimi nilisema kama kiongozi manifesto yangu yote ama agenda zangu nikiwa MCA nyumbani nita focus education, kwa sababu education ndio nimeona iko na upungufu katika wodi yangu. So mimi kama Nuru Okanga nikisoma pia watoto wasome. In future natarajia kuwa kiongozi mkubwa katika njoti ya Kenya MCA. Na labda kwa nani, please give me a time. I beg. Why cannot give me a time? When you miss, I'm already giving time. Mwambie kizungu. Kizungu bora. You are already, you are going to join the form one. Thank you very much. So nataka niambie watu wa Ushago ya kwamba mimi nawapenda. Nakuja nyumbani nipeane hizi kalamu. Alafu tuweke mikakati. Nashukuru Babu Owino ameniambia on Friday tutaenda shopping ya form 1. Ya. Mimi. Na unajua mnacheka, but mimi niko serious. Unajua masomo ni kitu ya maana. Na mimi nataka kitu muhimu, knowledge. Knowledge is very important. Knowledge ni ile mtu anazaliwa nayo. Tunaongelea education. Education. Yeah, education. It's very important. Me, I'm talking about education. I'm not talking about knowledge. I'm talking about education. Yeah. So, nataka nishukuru Babu Owino kwa hiyo kujitolea kunisupport. Hakikishe nimeenda shule na nimetimiza ndoto yangu.